Then kuna zingine zinatuambia kwamba ambao ni facility. Hizo signs zote facility ni signs ambazo zinakuambia hiyo kitu kenye unahitaji hapo iko hapo hapo. Facility zinaitangwa information. Information ni signs ni signs ambazo zinakuambilia kenye unahitaji pahali kiko. Like now ya kwanza inatuambia hapo kuna telephone, ile simu ya jamii, unafaa kwenda upige area hiyo. The other one inatuambia is a restaurant. Restaurant ni pahali ambapo pa kwenda kukula na kukunywa kila kitu kenye unahitaji. Hiyo ingine ni hospitali, pahali ambapo unafaa uende upate matibabu. The other one is parking, mahali ambapo unafaa uende uegeze gari yako. Hiyo ingine ni bus stop, pahali ambapo wewe unafaa uende uongoje matatu sikuje. The other one unaambiwa no true road. No true road ni kumaanisha kwamba hapo umefika, ni mwisho wa barabara, ufai kuendelea na mbele. The other one is motel or hotel. Hiyo inakueleza kwamba hapo unaweza kula, pia unaweza lala kama umechelewa sana. We call it motel or hotel. Hiyo ingine inatueleza kwamba it is pedestrian footpath. Hiyo inakwambia kwamba ni njia ya public, ya watu wote wanafaa kuitumia hiyo njia. The other one inatuambia kwamba hapo hivyo kama gari yako imeisha mafuta, unakubaliwa kwenda ili uweze kurefill gari yako, weka mafuta. Camping site, hiyo ni pahali ambapo kama umechoka sana, umeenda for long distance, unafaa kwenda mweka tent yenu mkambo hapo ili muongoje mpumzike ndio mwanzo safari. First aid ni pahali ambapo pa kwenda kupata huduma ya kwanza wakati maybe umewarwa kidogo, unapata huduma ya kwanza kabla ufike kwa hospitali. Caravan Site, hiyo ni pahali ambapo unaenda unapata zile vyombo ambazo za kusaidia kubeba mizigo, ndio zinaitwa caravan. Unazipata siko area hiyo. Na picnic site ni pahali ambapo mnafaa kwenda kupumzikia, kucheza, kukula starehe zenu, ndio panaitangwa picnic site. Hapo ndio tunamalizia signs ambazo ni information. Information, elewa kwamba ni signs ambazo ziko kwa rectangle proof.